Hello viewer, thank you for joining us for another episode of Kiwanjani, a show through which we discuss the game that we love most, the game of football. As usual, I'm joined by two gentlemen, former Kenyan internationals, James Situma and Innocent Mutiso. Oh, unless he's a suspect. No, unless he would go maybe a Spurs. Yeah? But Olympiacos ziliwaonyesha mjui kitu. Anyway, we have brought to you Curtis of Helabet. Remember, you can join and play on helabet.co.ke. Let's start by, remembering the president of Tanzania. Let him rest in peace, John Pombe Magufuli, who passed away on Wednesday. What are your thoughts about this gentleman? Of course, it's a loss for the Tanzanians and more so East African countries because, since he came to power, he has done a lot. He brought in revolutions and also the economy of Tanzania ilipoanza kupanda. So as a person, I think he had a much contribution to East African as a whole. So for me, we have lost an icon. Innocent Mutiso. May Magufuli rest in peace. Manzeu Jama, ndo kwa maana alikuwa na nickname wa bulldozer. Yani Jama, I will remember him for crackdown on corruption. Sasa na ma projects zimestall ataenda hapo. He was a hands-on kind of leader. Alikuwa anaenda kwa ground manzia na make sure hii project imemalizwa. Akipata hii project ijamalizwe may drag you for some time, anafuta kila mse kazi. Hapo ndo mali saa Kenya manzia tunafaa kufuata hiyo njia yake. Kwa hivyo kumremember hii Kenya. Ma leaders wapa Kenya pia wanafaa kujaribu kuemulate hiyo crackdown yake ya corruption na pia hands-on kind of leader. Okay, we will remember him for getting things done and we invite you to join the conversation on the comment section and on our social media platforms, Facebook Kiwanjani, Instagram Kiwanjani 254. Let's start full time at Nyayo. Kenya 2, Tanzania 1. Sweet revenge for Kenya. Yes. Walikuwa wametufunga ile time lakini hata kama hii time haikuwa ni competitive but it was a friendly to gauge where we are. Yes. And ni vipoa sana coach Gusmulia amenibamba sana vile amejaribu ku rotate squad na kujaribu kupatia kila mtu chance aone ile team maybe ataitumia na hiyo nini game ya challenge ya Egypt na Togo. Kwa hivyo ilikuwa ni fiti sana kuona hao wachezaji wale ni make ma debut zao. Kwanza mtu alinibamba sana ni Eric Kapaito, debut yake bound ndio hiyo. Yani alinibamba sana. So alipata hiyo debut goal yake. So hiyo win against Tanzania maybe it go a long way into giving confidence kwa our players. Kwanza Rupia alifunga ile game ya kwanza South Sudan. Na Kapaito kafunga hii game ya Tanzania. So our players wawili unaona ile confidence imewapatia going into the KKPL weekend. Pia watakuwa na moral fiti sana. Kwa hiyo pale national team wanajua ni chance yao iko secured already but the work is not done. Kwa hivyo that was a huge win for Kenya na it go a long way into building confidence going into the Egypt and Togo games. The second game goes into play because of the passing of Magufuli. What did you make of the first encounter with the Taifa Stars of Tanzania? Yeah, I think it's a plus for Kenya and as Mutiso said, as a coach alipata chance ya kuweza kujaribu other players. Ukiangalia the first game against Southern Sudan, unaangalia wachezaji ali line up, they lived up to the expectation mpaka like watu walikuwa na applaud the debuts ya wachezaji wengine. Unaona, come to the Tanzanian game tena akafanya almost 98% change. Unapata pia watu wakacheza vizuri. So I think as a coach, as a team, amepata the true picture of the players that he has in camp going forward kuenda ku face Egypt. So as a country, I think that for the players inaleta in more confidence. Okay, we had a lot of debate about it kwamba we have a couple of players from Simba wenye walini that encounter due to the Champions League game wenye walicheza pale home against ikuwa El Merreikh of Sudan. I think for me Tanzania is Tanzania, no. Okay, of course they missed maybe that quality, maybe kukuja for this game, but again for us it was a plus, and for Eric and Rupia it's a good start for the national team. So I think wanna justify how why wanna they lead the call wanna na pia why wanna lead the goal scoring chart in the KPL. 19-year-old Omala is headed to Sweden, a product of your mentorship through Chapadimba. Yes. I used to meet him in Garissa, following Chapadimba around. Yes, yeah. It's a plus for me. It means that people are listening to me. Apart from wale wawekezaji wananisikiza wanapata pesa. Pia ama vijana wamekuwa wakinisikiza nikiwa pale mentor Chapadimba. Ukiangalia just a week and a half ago, kuna chali moja anaitwa Abdisalan.
and alikuwa anachezea Isiolo and tulimit na yeye huko Kitui. Na huyu jamaa alikuwa job top scorer, alikuwa MVP hiyo tournament ya Chapadimba, na nikamu approach kwenda kumcongratulate manze, nikaenda kumpatia zile boots zenye nilimalizanga nazo career nikiwa Gor Mahia, na akaniambia manze, jamaa alianza kulia akasema ati hizi viatu alikuwa nazo ni ameomba manze zenye amepiga nao top scorer. Sasa nikamwambia ndio yume and basi boots zako za kwanza. Sasa huyo jamaa last week but one ameitwa trials huko Sevilla, so that's a it's a plus. Kwa hiyo inamaanisha hizo mentorship programs zinasaidia sana, so zinafaa ku spread out far and wide ndio ziweze kupata outreach kwa wachezaji wote wenye upcoming, wasi give up na wajue that hata wakiwa hapo hivi chini bado kuna chance yao itafika. Na Said Benson Omala manze, hiyo ni chance bigi sana, na ita go a long way kumpatia confidence na kola pia Harambee Stars tena, yani the sky is the limit for him. Na there's not a better age than to go to Europe than being a teenager kuenda huko. Aha, taking on the same, I must say, I talked to him while in Barcelona and his dream is to play for Giants Manchester United. Sure. What do you make, yes, what do you make of this move? There are concerns of some people that, you know, there is some age that you need to make with some moves. Is it the right move for him at the moment? I think it goes, no, for me, nadhani kwamba there's no right moment. Mm-hmm. Ikiwa uko ready, you are ready. Unaweza kuwa ready, ukiangalia more professional players, ukiangalia European countries, watu wameanza kucheza top league hata wakiwa 14, 15 years. So, it's all about the preparation and also the mental aspect and the guidance you are given with those guys when you are behind you, unaona? For me, maybe... Kukule gadas mini limpatie mechangia. Of course, it has to. You know when you listen to the... Okay, so, you know at times when you are talking to a certain group, yes, you know, we have players that pay so much, they're so keen in every detail you are giving them because they see you as a role model. And I think for Mutiso, he has done a lot in Kenyan football, so that guy who can maybe follow, emulate his maybe progress and what he did in the Kenyan Premier League, I think anaweza fika mali. Maybe my only worry is that maybe the duration that anaenda pale, maybe a loan of 6 months, that's my only concern, because at times when you go to a different country, you have a different culture in a baka tabaka kwa chakula. So at times maybe unapata time kabla wa adapt to the situation, unapata maybe inaweza ku affect. So unapata maybe for him kama itamtake a long time ku adapt to the situation there, na 6 months unajua wakati ya uchezi na this country wanataka performance, unapata maybe inaweza mudirail, but aki adapt so fast, he has quality na anaweza cheza in any league. But labda pia unaweza pata na experience yako ukienda nga Albania, maybe for wale upcoming footballers wapatie experience yeah, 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 nimesema tu the culture, unapata pia, unapata si tumekuwa tukifanya vitu, naweza sema amateur way, so unapata ukienda those different countries wanachukua football more seriously, it's business, unaona, so unapata kila kitu ni top level. Alafu unaangalia kitu pia ilikuwa na challenge ni food, because mimi nikiwa Albania kitu mimi nilikuwa najua ni fish peke yake, unaona, hakuna hizi zingine inakuwa ni amrenda inakuwa ni hard, but again nadhani kila kitu ni unapata more professionalism, unapata kila kitu wanaangalia more time, wanaangalia more discipline, wanaangalia pia how seriously unatake your career. Very true. So go Omala go. And also this is a testament that, you know, if we invest in football like Safaricom did, we can reap the benefits. Yeah, we can reap the benefits. Na mimi ile kitu moja nimekuwa nikimiss sana in Kenyan top flight football, the under 20 tournaments zenye zilikuwa before, they should come back manze. Ilikuwa ni platform nzuri sana na bigi sana kwa wachezaji kuweza kupata hiyo exposure na kuweza kucheza hiyo top level, kwa sababu all eyes zilikuwa kwao, na ilikuwa inatoa ma products wengi sana. Na pia unapata teams zilikuwa zina struggle sana na generation gap, na hizo side ma teams mingi sana zina struggle na hiyo generation gap, kwa sababu ukiangalia ma teams kama Mathare United, nimekuambia zile challenges wamekuwa nazo sasa, wana timu yote ya under 20 na ni sad sana. Ukiangalia timu kama Tusker, they are doing very well, na ni cause wako na feeder team na ni under 20 team yao, and for and young men growing up in Eastlands, Maisa was the thing sana. Maisa was the thing for every weekend. So ile kitu moja nini Chapadima Safaricom ilifanya, ilipatia wachezaji limelight kubwa sana, na ndio hii product tunaona, ndio hii produce tunaona. Benson Omala at 19 years, Abdisalan at 19 years, ndio ameenda majuu manzi. So hizi vitu zinaonekana tuki invest na mavijana na watoi,
we will go a long way. Hizi centers of excellence tumeona say FKF wameanza kuzindua juzi, wameenda huko St. Peter's Mumias, waende pia huko Kitui, waende Machakos, waende wapi. So hizi ma center of excellence zitakuwa kwa sana kisi, lakini ni sawa. The Premier League returns this weekend, the local league returns this weekend, and Nairobi City Stars will be taking on Tusker. Your prediction? Yeah, it's a big one again for Tusker. Remember, Nairobi City Stars started well along the way. They struggled a little bit, but I think they have one guy on board, Nicholas Ikri. Yeah, he's a quality, and I think for that team they really needed such a striker in that team to make sure that vitu zinapigwa pale katikati na kina pinches, anaweza compliment pale mbele kumalizia kwa goli. But again, wana meet a team that naweza sema kwamba wamekanyaga acceleration na hawako ready kuiwachilia. So kitu imesaidia Tusker at the moment, they have massive quality in that team, they have massive depth in that team. Ukiangalia pia at the start of the league wali struggle because ya COVID, walikuwa na training patches, but again at the moment unapata kila mtu, I think mali wamefika, kila mchezaji amepewa opportunity ya kucheza. Na kama kila mtu anaweza cheza out of 30 players na team still na remain at the top, then nakuonyesha the quality wako pale. Alafu pia na coach mwenye yuko hapo pia amekuwa tried and tested in different teams, ameweza kushinda akiwa Sofapaka, ameshinda pia akiwa Tusker, akarudi akatoka na karudi, unaona. So at the moment it's a tough one, but again for me, to be sincere, I'll give it Tusker. Tusker kichwa. Wasi wana wako concerned like a career ameenda Nairobi City Stars, not knowing that Nairobi City Stars has one of the best management currently. Yeah, wameanza sasa kwa professional na pia wameanza pia kustate standards zao. Na Nairobi City Stars always iongelelea a couple of seasons ago walikuwa down in the doldrums, walikuwa wanaenda kukufa, lakini after wampata mdhamini mpya Jonathan Jackson Foundation, saa hii mna wame rise up, wakaanza kulipa wachezaji vizuri. Pale NSL walimaliza almost the league unbeaten. So wako fiti na sasa hivi pia wameanza kupanda juu kwa ligi. You can see the stars wenye wako hapo, na sasa hivi inclusion ya Nicholas Kipkirui, ukiangalia top scorer wao this season amekuwa ni pinches midfielder. Kwa hivyo sasa hiyo signing ya Nicholas Kipkirui mwenye alikuwa rumored pia kwenda Ulinzi, I think ni poa sana. Ile experience amekuwa nao pale Gor Mahia ni fiti sana na Zoo. So kwa hivyo kwenda pale itamaanisha tu atakuwa tu ana compliment the good work that the midfield is doing. Give me your prediction. Was it will be taking on Bandari, a big game? Game gumu sana, but mimi nitaipatia game under 2.5. Sasa hii Wazito ndio wako poa, but hatujui mali mabao zinaenda. Walikuwa na shocker game ya huko Western Stima. Bandari pia the same way wakitoka Coast wakuja Nairobi, they don't really open up the game, walau mabao kufungwa. Kwa hivyo under 2.5 for me. Wigan United will be taking on FC Leopards. Your prediction for this game? Wigan na FC ejai kwa nini? Every team zimekuwa so stubborn sana kwa FC Leopards ni kama Western Stima na zingine, but ukiangalia Wigan, I think ejai kwa bodha kwa FC Leopards, and at the moment pia ukiangalia wameshika rhythm. So for me, Wigan still they are struggling. Ukiangalia they have so many issues behind the scene about finance na nini, ni vile tu wa sisemu, but anaangalia okay, maybe the good thing ni kwamba county na wa promise like okay, we'll do something at the end of the day, so maybe now I keep going, but at the moment unapata imekuwa hard kwao. So for me, FC Leopards they are on a roll, so I will still give them the victory. Bidco United will be taking on Gor Mahia. Game nyingine tricky sana kwa Gor Mahia. Na sasa unaona coach wao vile sasa kwa under pressure. Manzi one win in 5 matches, manzi zingine zote ni ma losses, hata draw hakuna. So sasa hii coach manzi na alikuwa amesema ofisi imempatia free hand to make changes. Na coach mwenyewe alisema ataanza kwanza na captain Muguna. This is rumor mills. Nisi quote you anywhere else. Alisema kwanza ataanza grapevine. Unajua most of my grapevines zingine zinakuanga ukweli. Na zingine za uongo. Si uongo. Tupatie, we will evaluate. Yaani ndio mechezo ya goal. We will verify. Anaweza kuwa maybe yeye analeta rumor. He's the source. Kulikuwa na rumors za sabotage kwa hiyo team. So the coach pia amekuwa amejam na amejam pia na some of the players wenye anaona hawajitumi kabisa kwa ile levels Gor Mahia inafaa kufika, na alikuwa amesema kwanza ataanza kuring changes na hapo kwanza hivi na coach wao na captain wao kwanza Muguna, strip of captaincy of which sijui mali hapo itafikia, kwa sababu mimi I feel that Muguna is an inspirational captain. Yes. Na ako fiti sana mimi, kwanza not the politician me
the player. And namfollow pale Twitter, nimse anaji express vizuri sana na muona akijaribu kumotivate pia au charges wake. Kwa hivyo maybe hizo charges ata ring, maybe ajaribu kuchange formation, ajaribu kutoa kidogo formation. So itakuwa ni ngumu sana, na pia kwa ukiangalia pia Bidco vile sasa hivi ameanza kusculpt ma big teams na debut season yao walipiga Tusker, shocker of the season so far. So mimi ninaweza iwekea 1x Bidco or draw. Jita kwa ni ngumu sana sasa hivi Gor Mahia kukam out from down kuja kushinda. The rumor is to change captain at the moment. I think it's the wrong time because nadhani as a coach anaweza tafuta a better way ya kufanya vitu, kwa sababu as a, okay, you can decide to drop a player, but una ukiangalia sasa hivi change guards, unajua itakupa more pressure, kwa sababu unajua yule mchezaji mwenye ana so much influence kwa squad, unaona. At times unajua wakati mchezaji as a captain pia unapata ametolewa, of course kuna watu wenye wako kwa team, of course kuna watu wenye wako so much close na yeye, so akianza maybe pia kupata more negative from maybe the captain, unapata pia haiwezi kuwa na positiveness in the teams. But I think Gor has a problem, it's just a link, we have this link between the management and the playing unit. Hatuna leadership clearly vile naonyesha, because as a coach ukiangalia vitu vile transpire vile walienda pia Zambia wakacheza, ukiangalia what happened after the game, unaangalia as a coach pia hayuko in control na team, but hapo ndio angeonyesha his authority kwamba by the way tume lose maybe unfairly, but yes, kuna games zingine lazima tufocus. So ukiangalia yeye hakuwa involved mahali, unaangalia pia hana pia alilack some authority, so lazima tu take charge. Nzoya will be taking on Ulinzi, your prediction? Atsudi, yes, lazima Ulinzi waji kwa prepare vizuri, because ukiangalia this season I think the performance mali wako kwa ligi imekuwa solely banked kwa home advantage. Ukiangalia pale Sudi teams zimeenda pale Sofapaka, KCB, hawajatoka pale na points. Unaona, ukiangalia team ilijaribu, ukiangalia Karobangi Sharks when they went there, I think they will try, wakatoka pale na draw. So for me it's one or x. Nzoia. Kichwa Nzoia. Ibrahim is my former teammate. Nakumbuka tulikuwa naye Tanzania tukiwa Harambee Stars. Nakwambia ule jamaa business yake yani ni kusculp ma big teams. Goro ameenda huko akachapwa. Anasema Ulinzi wanakaa. Wanakuja kulala. Mimi naona mimi. But kwa sure lazima ni kichwa Nzoia. KCB Zoo. Your prediction. KCB definitely will win. Hata kama Zoo alipata their first win of the season, but I think KCB say wame rediscover their scoring touch, their winning mentality. Na sasa hii game nadhani watakuwa too much for Zoo Kericho in terms of attacking potent. So I will for KCB. All right. You? Yeah, I'll give it KCB. I think it was massive win against Gor Mahia, and I think ukiangalia vile walikuwa wameanza kurudi chini, it was a morale booster for the players. So against Zoo, I'll go for KCB. Viewer, remember we brought to you courtesy of HellaBet. You can join, sign and play on hellabet.co.ke. Remember you get 100% deposit bonus on your deposit. Let's go to Europe and the Champions League quarterfinals is decided. Make your prediction, who is going to win this season? It's a tricky considering the team that has qualified to the knockout stages. Okay, there are usual suspects, yes, to that matter, but again it's somehow tricky because at the moment Man City they are on form, you know. Yes. And I think Pep has a mission, want to win something, and it's time also for Kevin De Bruyne. I also say that he's the best player, the best midfielder in the world, but again if you don't win the Champions League then it's a problem for you. But at this moment Man City and again Bayern, I'll take them at serious contenders. Plenty of English teams this time. We don't see a lot of La Liga teams. Your prediction, who is going to be the winner from kitu kwanza hapo pia nini kitu na usubiri pia generation gap sasa wachezaji wa pale La Liga, yes, wameshaanza kuzeeka, wamedominate for such a long time. Sasa hii ndio time imeanza kuisha. Ukiangalia pale Real Madrid akina Toni Kroos, akina Modric, Benzema, you name them. Sasa hii manze time yao kidogo. Akina Ramos, manze Ramos my best defender in the whole world. Yes. Ukiangalia pia pale Barcelona pia unachikiwa na struggle, new generation gap. No, kama na walitoka that early, and mimi zile team naona zikishinda tatu. Man City, Bayern Munich ama PSG. PSG walikuwa na Trizex, na nasema Trizex last season. Kidogo tu hivyo washinde, but kulenda vile kulienda Bayern Munich wakashinda,
but itakuwa ngumu sana Bayern Munich waweze kueliminate ile form yao walikuwa nayo last season. Kwa hivyo kidogo kidogo PSG na Man City wana hiyo risk between those two teams kwa sababu they look too strong than the others. That win against Barcelona for PSG, it was a statement of intent. Na ukiangalia zile teams zimekuwa zikibandua Barcelona, wamekuwa end up wanakuja na shida ya Champions League. Kwa hivyo itakuwa coin toss between those three teams. Europa also the quarterfinals. We know the those who made it. Some by you know a whisker. The win is a win. You know. Yes. Your prediction. Who is going to win this Europa this time? Also we have quality in that Europa League. A lot of quality. Yeah, we have a lot of quality. Yes. Ukiangalia it's another Champions League group. Kwa sababu ukiangalia the quality teams zenye zime qualify kuja hapo na vile zimeshinda, unaona? Ukiangalia the yesterday like Dynamo kicked against Fortuna, Tottenham Hotspur, pia uwezi wa rule out. Unaona, unaangalia on a good day wanaweza piga mtu yote because no one imagined like Mourinho going to that game leading 2 goals to 0. To lose 3-0. 3-0 against a Dynamo, you know, it was like a shocker for Tottenham. So for me, we have a usual suspect, but again, tunataka tuone wale wa Manchester wakipatana na wale wa Emirates, tuone hao ndio tunataka pale kwa knockout stage. So you're saying the champions are Manchester United? No. Automatically, inaweza enda pale London kama kawaida. So Arsenal for you? Yes. Your prediction, who is likely to win this time round? Naona teams mbili ndio ziko more likely kushinda. And that is Villarreal or Arsenal, and pia an outside chance that Manchester pia inaweza shinda, but ukiangalia unajua pia acha nikwambie kitu moja. Yes. Na women lie, men lie, but numbers never lie. Yes. Ukiangalia since Solskjaer aingie pale Old Trafford, amekuwa cup tournaments zote amekuwa kutolewa kabla afike semi finals. Either afika semi finals atolewa ama kabla afike semi finals atolewa. Alright. Kwa hivyo ana experience ama ni kama kuna kongana ka mental block akifika hiyo part. Unajua utaniambia si weekend wanacheza na Leicester in the FA Cup. Itakuwa ni ngumu sana kwa Manchester United. Wakiweza kupita hapo, then tutajua maybe wame overcome hiyo mental block. But currently sioni they have an outside chance ya kushinda, but sioni kama the manager has the tactical prowess ya kuweza kushinda ama amepita hiyo mental block ya kushinda hiyo taji. So for me either Mikel Arteta ama ukiangalia pale Unai Emery pia ako na experience kwa hili ni akiwa Sevilla. Alikuwa na experience na ile first season yake kwa Arsenal pia alipeleka Arsenal mbali. Kwa hivyo itakuwa ni a contest between those two teams. Unajua taki najua saizi mmoja Manchester team hataki kukutana na another team kutoka England na team kutoka Spain. Maybe if they meet team kutoka Croatia they have a chance vile mtu anasema, but kama watakuwa pool itakuwa ngumu. Liko na pia na timu ya Turkey. Ukiangalia pale Croatia, by the way, kuna pale kwa defense, kuna pale former Arsenal pia, unajua unaangalia kuna quality. Oh, so mnasema yeye. Sisi tunaganga kwa Manchester. Sisi tunaongea tu facts. Nimeona mtashangaa sana. Wewe tupatie prediction yako pia. Hapo ni Manchester, there is no another team. Na Champions League. Champions League Bayern has a chance. This is kweli? Octopus. Okay. Lakini ya kwanza. Yeah, octopus. Ya kwanza ndio kidogo kidogo. Let's go to the weekend. Aston Villa will be taking on Spurs. Mourinho is out of Europa. This should be a win for him. Huo ndo jamani nilikuwa namuogopa by the hapo Europa. Nilikuwa na wish tu hiyo team tu itolewe kama tusikutane nao, kwa sababu Mourinho is a master class when it comes to knockout stages. And saa hii wametolewa, that's a huge heartbreak, na Mourinho ni kama ataluzi hiyo dressing room with the rhetoric that amezianza kwanza after hiyo game. Akisema the players basics za life hawakuwa nazo, basics za football hawakuwa nazo. You can't just criticize your players like that. Na Mourinho vile kwa nikimjua, kuna time players walikuwa wanamkufia manze. Na sasa hii ata lose dressing room akianza criticize our players wenye alikuwa anawakufia before. And he does that before he leaves a team. Na itakuwa ni ngumu sana ku get confidence ya our players back. And then pia with the Son injury, itakuwa ujuma ni mabao sasa itatokea. Na unajua yeye ndo alikuwa the yin to the yang ya Harry Kane. Na jana Harry Kane manze ilikuwa ni ngumu sana kupata back of the net. Na wale Daniel Mzagro pia si ati wakucheza kubawa, walicheza vizuri sana at the back to keep out that, but X factor ya Harry Kane kukua na 26 goals this season ilikuwa ni huyo Son, na itakuwa ni a huge loss. But pia pale Aston Villa, without Grealish they've been a different team. Spurs wameshinda 2 times in the last 3 matches. Yes, they have a chance, but mimi the best bet under 2.5. You go for goals under 2.5.
your prediction for this? Yeah, it's a tight one for Spurs, considering jana wameletin so many goals. Ameona kutana na timu yenu kiangalia at the back. I think Martinez amekuwa superb kwa Aston Villa in goal. Amelead at the back, from the back, unaona? Bado naumia tuliachilia huyo jamaa. Inauma, it hurts. Ukiangalia, okay, maybe without Jack Grealish, I think maybe Spurs wana feel they have an outside chance, but again ukiangalia what things at Upton amepata call up to the national team, so inaonyesha kwamba amekuwa akifanya kitu mzuri. Ukiangalia sasa, ukiangalia vile wanale team goals na pia Upton Arsenal vile amekuwa superb, I think I'd give it 1-0. West Ham will be taking on Arsenal, your prediction? Your game itakuwa ni tricky sana. Arsenal this season, manze, away from home, hawajakuwa that spectacular. But uzuri, they don't let in too many goals. This is a derby, remember. That Arsenal will be looking to exact revenge because of the first leg, West Ham walifunga Arsenal. So itakuwa ni game tricky sana. Na hii ni game pia ita gauge West Ham na David Moyes kuangalia mali wako. They are top 4 credentials. Kama wako na yojua kishinda hii game, wanafikia Chelsea, watakuwa na 51 points kwa sababu sasa wako na 48 points. Ukiangalia from number 5 to number 9, wamechana only 7 points. Na number 10, only 7 points. Very, very, very tricky. Na ma teams hao pia ziko na game atan. Ukiangalia pia Arsenal liko na game atan against Liverpool. Liverpool wako na wamecheza 29, Arsenal wamecheza 28. With West Ham pia on 29 games. So itakuwa ni tricky sana hiyo game. Na mimi hiyo game, I think the best bet itakuwa ni goal. G for you? Yes. Yeah, it's a tight one away for Arsenal. Ukiangalia for the last 4 games la West Ham, wame lose only once against Liverpool, so wamekuwa na very strong home record, unaona. Ukiangalia pia the quality they have, I think Jesse Lingard up front ameleta certain quality. Ukiangalia pia amepata mpaka imepata chance kuitoa back to the three lions, so inakuonyesha the quality ni wako pale. Ukiangalia pia wanaangalia top 4 ndio hii tu hapa iko within reach, so with the good home form, tunaweza tukipiga Arsenal then we are almost there, unaona. Na ukiangalia Arsenal, you never know what happens to the match day. At times wana turn up, at times they are just awako, unaona. Na ukiangalia recent games, unapata in the first 5 or 10 minutes unapata washa concede mabao, unaona. So kama West Ham wanaweza itumia that their advantage, wanaweza pata something, but mimi for me to be safe, I'll go for over 1.5. And tunaona pia ukiangalia sasa currently the fixtures at the weekend, the pendulum is swinging to the side of Arsenal. Ukiangalia zile teams kwa hapo katikati ndio zinacheza against each other, so definitely my teams zita drop points. Ukiangalia hiyo game ya Aston Villa na Tottenham, kwanza ni crucial sana. Na Arsenal, kitu moja usiangalie hiyo game sana, focus on hiyo game ya West Ham, kwa sababu Arsenal ikishinda hiyo game, nakwambia top 4 race ndio ime open up tena kabisa. Ime open up kabisa, they will be on 44 points. Yes. 1 point behind, they will overtake Aston Villa if Aston Villa drop points, and they'll be 1 point behind Spurs if Spurs also drop points. So a drop here will benefit Arsenal. Any team which drop points hapo itakuwa ni itakuwa tricky sana, but hapo najua David Moyes will really look to injure Arsenal where it hurts. Alright, remember you can join the conversation on our social media platforms, Kiwanjani for Facebook and Kiwanjani 254 for Instagram. Let's go to show bets, and you started with the Brighton and Newcastle. Yeah, ukiangalia those two teams zote ziko relegation. It's so hard for them. Ukiangalia their recent performance imekuwa one team, alafu ukiangalia prior to this game kuna pia Fulham wana game wali, so which means Fulham wakishinda before wakishinda, in fact Brighton itakuwa ready kwa relegation bound. So ukiangalia pia ni one of struggle, both teams wana struggle for games. I went for a safe bet, I went for over 1.5. We've talked about the game, West Ham versus Arsenal, over, yeah. 1.5 as well. Over 1.5, yeah. Getafe? Getafe, ukiangalia their last league matches, wali draw against Atletico Madrid. It was a good show for them. Wanacheza against H, ukiangalia pia their last two games, ukiangalia wamelose against Sevilla. Na pia they gave a really fight against Real Madrid. They actually won against Sevilla. Yeah, and then they give a good fight against Real Madrid. Kumbuka Real Madrid walishinda game ikienda kuisha. So on a good day, ukiangalia pia it's a competitive one, and I went for over 1.5. Another game we talked about is Aston Villa Spurs. Yes. You went for X2. X2. Or 1.5, over 1.5. Mm-hmm. Say. What do you think is going to lose this bet? Octopus. Sio mbaya, but pia si mzuri sana. Kuna odds are 4.
which pia ni pesa mzuri, ukiekelea 1500 hapo unakula 6600 2000 8000 ni poa, but naweza propose hapo kwa Getafe versus Elche. Yes. Ukiangalia Elche, they are the least goal scorer. Not Elche, Getafe are the least goal scorers with 21 goals the whole season. Itakuwa ni ujuma ni mabao zitatokelezea. Ukiangalia Elche, they have the worst record in terms of losing away from home. Their home away from has been pathetic. Na itakuwa ni ngumu sana hata kugetio bao, kwa sababu pale Getafe pia defense yao imekuwa vizuri sana among hizo teams zenye ziko pale pale kwa relegation zone. So you don't think this game will have 1.5? Sioni kiwa na mabao mingi sana hivyo. At least itakuwa ni bao moja, na bao moja itakuwa ni Getafe. Kwa hivyo kwa wale wawekezaji mkinisikiza tu sahi, it's either uwekele Getafe kichwa na wako na odds 1.9. Yes. Either uwekele Getafe kichwa ama uweke under 2.5. Walikusikiza weekdays. Eh? Walikusikiza weekdays. Yeah, the weekdays. Kusikiza vizuri tu zilikuwa unofficial. Na wakipoteza they come for his, you know, refund. So, the safest bet kwa hiyo game, it's either kichwa, Getafe. Kichwa. Kichwa ya Getafe ama under 2.5. Alafu yo game ya Brighton versus Newcastle, ukiangalia Brighton walipata the first win against Southampton the other day 2-1, of which walikuwa wameka 3 matches hawajafunga bao yoyote. Na Newcastle pia saa hii hawana Callum Wilson, hawana Alan St. Maximin, na hawana Fraser, and hawana pia Miguel Almiron. Na hapo ndo mali mabao zao zote zimekuwa. So sioni hiyo game ikienda over 1.5. Mimi yo safe bet naona either kichwa kwa Brighton ama 1x. Any reply to this? He wants you to do away with Brighton and Getafe. Na najua atazifuata yeye, ataziwekelea bet. Hiyo game by the end ndaweka vile nimeshuwa bet. Na hii weekend watu wanisikia. Kumbuka kaka zangu kama last weekend. Najua siwezi last weekend jukwani bezi angalia pia vizuri, lakini unajua nini? Siku jema huanza asubuhi. Unajua ukiangalia vile ametupeleka weekdays. Yes. Kama kuna mtu atafuata mambo yake serious, then up to him. Let's go to your show bet. You started with Juve. Juventus vs Benevento. Mm-hmm. Na itakuwa straight win for Juventus. Sasa unaona hawana distraction ya European football. Sasa focus yao iko solely on winning the Scudetto. Na sai Inter Milan manze vile wanataka kurun away the league, itakuwa ni ngumu sana, and sai Juventus najua lazima watajaribu kuwafuata. Na ukiangalia pia AC Milan pia hawa wametoka kwa Europe, kwa hivyo focus yao itakuwa pia ni kushinda hiyo Scudetto pia after 10 good years of not winning anything. So hiyo dominance ya Juventus kidogo imekuwa shaken a little bit, but I think they are still going to win the Scudetto, kwa sababu Inter Milan nadhani kuna mali tu wataanguka kidogo, tunaki slip tu hivi kidogo, Juventus wata overtake. Kwa hivyo Juventus kichwa. You went for Chelsea, Sheffield. Definitely, hiyo win ya Chelsea versus Atletico Madrid, of which I was wrong with, in that I admit whenever I'm wrong. Mm-hmm. And lazima nijipige kifua sa zile niko right. Kwa hivyo hiyo game na kidogo na Atletico. Nijipige kifua hiyo game. Atletico. No, Atletico. Atletico, no. Atletico, they were not on their good day. Na ile red card pia went a long way into. Yes. Kuwamaliza kwa hiyo game. Kwa hivyo Chelsea sahi wako on a high. And pale at home wamekuwa kipiga win after win after win. Na sasa zile shida zote ziko na Sheffield United. Coach wao ndio tena ali step down, Chris Wilder, juzi. Kwa hivyo sasa na hiyo game vile walikuwa turned inside out versus Leicester, walipigwa bao jota na ngumi ya kichwa manze. Kwa hivyo sioni wakiget anything from Chelsea, kichwa Chelsea. Spezia versus Cagliari. Spezia Cagliari manze game zao the last 3 matches zote zimego GG na over 2.5. Mm-hmm. Kwa hivyo the safest bet hapa ni goal manze, hapo kutakuwa na goals galore. You also had the Brighton versus Newcastle. Newcastle went for Brighton. Eh. Either what nini itakuwa ni 1x. Sai Brighton manze wako fiti sana na wameza ku pull away from your relegation zone. Na coach wao Graham Potter, if I can echo his sentiments, alikuwa amesema sai the team is looking good na from ya Newcastle ijakuwa pia poa, kwa hivyo they will look to getting the maximum points. Na sai Newcastle sijui mali mabao zao zitatokea, kwa sababu pale mbele manze wako short, na ule Joel Linton is like, huyo Brazilian manze ni kama defensive striker. Pati mabao.
This week he didn't get Chelsea right, he didn't get Manchester United right. Where do you see his failure? No, but at Kungela Manchester on Monday. They say as no, we didn't talk about. They say as about. We didn't talk about Manchester United on Monday. Where do you see Liverpool? Okay, maybe in Dangalia, maybe Sheffield against Chelsea. Okay, Chelsea on paper they are good, they are doing so well, but Kungela most of the times in Nigeria, okay, Kungela most focus on the party, maybe in the same. Nezasema Champions League ukiangalia okay times changes is as good as arrest ukiangalia Sheffield okay ukiangalia coach step down and at times as players mneza come up to by the way that it's some energy with that freedom to make sure that tunacheza as players to make sure that we win. So for me inaenda kwa somehow challenging to Chelsea kwa sababu unajua fans pia mkishinda magames mnakuwa na more confidence ukiangalia hata draw walipiga last Chelsea ukiangalia the way kuna cheza walikuwa wakija kwa jomo kwa mjio mashinda na wacheza side yenyewe naona maybe wako low motivated in a way that they are sure anaweza kushinda na itakuwa somehow tricky for them. So wewe ungeweka wapi Chelsea? For me mimi nitaka tu maybe kuwa safe bado ndaika tu pia bao mbili over 1.5. yes, jibu. Mimi ndo African Octopus. Niliwaambia Chelsea away ilikuwa tricky sana kwaona kwa maana wamekuwa kupiga madraw Southampton in quick succession with na Leeds United. Na sahi Sheffield ile vile wako na vile after coach ame step down ndo wakafungwa bao 5 na Leicester City na at home Chelsea wamekuwa kipikizo ma points up. Apart from ile draw walipatanga na Wolves ile game ya kwanza wamekuwa kushinda game zote at home na apart from ile Manchester pia ile Manchester jo walienda pale tu ku draw hiyo game. Hako ataka anything from that game. It was a very boring game. And say Chelsea even though they're not pleasing to the eye, but they're getting the job done. Kwa hiyo game itakuwa win for Chelsea. Na pia kumbuka tume change position. Unajua kazi ile kwa zinaingia alikuwa amekaa. So people should follow you. All right, we end that with the African Octopus. Remember you can make your predictions for the two games, Aston Villa versus Spurs, West Ham versus Arsenal, and in case you make a correct prediction, you will get a gift hamper from our sponsor HellaBet. You can join and play on hellabet.co.ke and you get 100% bonus on your deposit. Till next time, same place, different games. My name is Esbon Mogambi. Until then, it's good night.